Vumbi, utakuwa kuna sehemu unaipenda wewe. Na mimi na huu nywele ameniwekea nywele 10 tu. Yes, God angeweza. Wana siasa hawana idea wa Tanzania. Sio tu kinaburudisha atapapasa hata huko. Kinaweza kusaidia kubadilisha maisha ya watu. Tusimwache Mungu mama. Kinaelimisha. I'm sorry though. Get out from here. I'm sorry. No. Miaka baada ya kwenda hivi unarudi kwa hivi. Napiga reverse. Actually bado niko secondary. Oh my God. It's happening.